Mko serious? Huyu ndio mtoto wangu. Wacha mambo bro. Kweli eh? Hebu ngoja bro. So bro, tuombe tu Mungu upate mtoto wako. Bro. Ukisha eh? Mmeniweka nyuma bali ndio nimetangulia kuona mtoto wenyewe. Ako wapi? Wallahi ndio na. Wacha mchezo. Hatiaye. Ngaiyale. Ako wapi? Wallahi ndio yeye. Cheki jaba. Tunakamu. Director, be fast, director. Mko serious? Huyu ndio mtoto wangu. Wacha mambo bro. Kweli eh? Hebu ngoja bro. Javan. Sasa. Undo daddy. Eh? Ulikuwa unamwona wapi? Kwa simu. Ulikuwa mnaongea naye kwa video call kwa simu. Si nilikwambia nilikuwa naongea naye na daddy alikuwa Canada. Kati ya babako na mamako unapenda nani daddy? Daddy. Napenda daddy. Kuliko mamako. Simesikia. Hey, na niulize kwa nini unampenda kuliko mami? Mami ni mbaya. Anafanyanga nini ambayo inakukadhirisha? Analeta mbaba kwa nyumba. What? Analeta mbaba kwa nyumba. Analeta mbaba kwa nyumba? Hebu ngoja. Anaitwaje? Itwaje? Java. Anaitwa Java. Huyu ndio mtoto wangu. Yeah? Tulikuwa tunaongea naye kwa video. Unajua huyu? Ulikuwa unamwona wapi? Kwa simu. Kwa simu? Mm. Unamjua kama nani? Yeye ni nani kwako? Daddy. Bro. Hey. Najua. Miss Chai patisa mama. Ushalipa yeah? Kwanza pikipiki? Yeah. Umelipa ama niende nilipe? Iko sawa. Bro. Unamchua? Mbona siamini? Director. Hey. Njoo, hebu tuangalie kama wanafanana. Mimi. Do they look alike? Don't kai wale. I'm so happy. Mr. Ongiri. Uko serious? Mr. Ongiri. Daktari. Umefanya kazi mzuri. Javan, sasa. Undo daddy. Eh? Ulikuwa unamwona wapi? Kwa simu. Ulikuwa mnaongea naye kwa video call kwa simu. Si nilikwambia nilikuwa naongea naye na daddy alikuwa Canada. We. Direct hebu nipea shot nzuri tu ya kichwa cha babake na cha mtoto tuone mafans watatuambiaje. Mtoto anafanana nani? Anafanana babake? Ama ni mtu ambaye daktari amemleta ambaye si mtoto wake. Huyu ndio mtoto wangu. Mtoto wangu huyu. Habari ya nyumbani? Mko salama? Sasa alikuwa anakuambia nini? Mtoto ana furaha ya babake. Hebu kwanza muite alete. Kuna nini mingi hapa sana. Mingi kabisa unajua. Wacha tusaidie glass. Haya huko kumeka. Glass. Saidie glass. Acha mlete yake kabisa. Mama alikuwa nyumbani? Alikuwa nyumbani? Bro, mimi naona watu wanafanana vibaya. Director ni pia hawa wawili wakiwa katikati. Mimi usinionyeshe. Wao wawili hivi. Hebu angalieni hapa nyinyi wawili. Mafans watuambie hawa watu wanafanana vizuri. Hey, bro. Hapa hakuna mtu atakataa. Kila mtu anasema ni mtoto wake wallahi. Ama tutafuta DNA. Huyu ni mtoto wangu huyu. Nikiwa Kenya. Hii ndio mtoto wetu. Acha nimtengenezee glass. I don't believe it, bro. Unajua bado mimi sijaamini, bro. Javan. Unatumia yeye ama soda? Hii? Ni gari unapenda? Hiyo iko sawa? Mwakia kabisa ijae. Unajua watoto wanapenda chakula maana wao ndo wanakuwa. Habari ya shule? Director. Uko salama? Ndani. Aya, kunywa. Baba unakuanga namba ngapi? Namba 2. Academy bro, umefanya kazi nzuri. Academy anasoma Hillcrest. Anasoma Hillcrest. Kwa class? Wanaitanga ni class ama wanaitanga? Grade. Uko grade?
6. Kwa grade 6? Yeah. So hii ni kama class 6, no? Mm. Hey. Hey. Na mama umemwacha nyumbani? Mm. Alikuwa anafanya nini? Nilimwacha tu nyumbani. Akifanya nini? Alikuwa amekaa. Alikuwa amekaa? Mm. Sasa daktari alikupata kwa barabara ama unajua huyu hapo kwa gate. Unamjua ule? Ushamuona kweli? Mhm. Unjai muona leo? Mhm. Alikupata akakwambia aje? Sina kupata kwa baba. Na wewe ukakimbia ukaona baba, uone babako. Kati ya babako na mamako unapenda nani daddy? Daddy. Napenda daddy. Mm. Kuliko mamako. Simesikia. Hey, na niulize kwa nini unampenda kuliko mami? Mami ni mbaya. Mm. Anafanyanga nini ambayo inakukadhirisha? Analeta mbaba kwa nyumba. What? Analeta mbaba kwa nyumba. Analeta mbaba kwa nyumba. Mm. Si umesikia? Ngoja. Unajua mtoto mdogo akiongea kitu wala ama akiona kitu pale ni kitu ambacho hata sahau kwa akili yake. Analeta mbaba kwa nyumba. Mm. Alafu ananiambia ndoke nje. Hmm? Ananiambia ndoke nje. Uondoke nje. Mm. Mbaba kisha kuja kwa nyumba ya baba yako sasa. Mm. Mm. So huyo mbaba unamjua, ukimwona hivi unaweza sema ni huyu. Mm. Mm. Na huyo mbaba anakujanga mara moja moja ama anakuja sana sana wakati babaka hakuanga? Mm. Huwa anakuja sana sana sana. Eh. Yeah. Mm. Na wanakufukuza. Mm. Na usiku unaendanga wapi? Kwa shosho. Wakati mwingine unalala kwa shosho? Mm. Yeye anabaki na baba kwa hiyo nyumba yenu. Mm. Sasa unajua, acha nikwambie kitu moja. Mm. Kwa hii dunia usiwaiamini mwanamke. Hiyo ndio kitu unaweza sema. Mm. Huyo mwanamke nilikuwa namwamini yangu yote. Mm-hmm. Hata mtoto mwenyewe tulikuwa tunaongea na yeye kwa simu. Mm. Video call. Naniambia mtoto wako ndio huyu, angalia hata ujalipa sijui school fee nini nini vitu kama hizo unaona. Mm. Na shughulika. Kumbe ilikuwa mambo na school fee ni kwenda kupeleka nini? Mm. Kupeleka huyo jamaa ama mwanaume wake starehe, unaona? Mm-hmm. Baadaye hiyo ni kitu nimeshtuka sana. Baba, tutaenda na wewe. Tutarudi na wewe Canada. Shika baba. Eh. Wewe. Unajua hata vile nimetoka Canada, yeah, nimekuja kufanya harusi. Unajua uwezi travel na bibi yako kama hujafanya harusi. Lazima mkao official married. Yeah. Mm-hmm. Sasa nimekuja kufanya nifanye harusi, niende na familia yangu. Mm-hmm. Ndio niende kufanya kazi. Mm. Ukapata shock. Sasa ndio ime. Sasa itakuwaje tena urudi na familia yako basi? Hata ndio nashindwa, sijui ready for what broken. Ama utamsamehe? Mm. Sijui, haiwezekani kabisa. Haiwezekani. Hmm? Kabisa. Hmm. Yeah. Wewe bro mnafanana na mtoto wako? Director sijui anatafuta focus gani. Mnafanana. You look alike you guys. Hmm? Daktari. Daktari, nimesema asanti kwanza. Asanti kubwa, sijui inaweza kufanya nini. Unakumbuka nikikwambia jana, nikionyesha huyu message inasema 300,000. Mm. Ati ndio nione mtoto. Tukienda na wewe Nairobi, nasema ukweli hivi, tukienda na wewe Nairobi kuna zawadi yako. Sawa? Yeah. Si ati nicho, mimi mwenyewe ndio nimesema. Mtoto wangu. Huyu ndio mtoto wangu huyu. Wewe unaita wewe mtoto wangu. Mimi ni mtoto wako. Nimekuletea mchukuu wangu. So, nimekuahidi kama kuna jambo lolote unahitaji, mimi nitakufanyia. Juu nimekuambia nzana nikuletee mtoto wako. Na huyu nimekuhakikishia nimekuletea. Nimefurahia sana. Na kila kitu utakuwa umelemewa. Wewe nipigie simu niambie. Mm, daktari, kuna kitu moja nilikuwa nakwambia. Unakumbuka tukienda nikikupigia simu, bibi yangu aliniambia anaenda kutuonyesha mahali yangu. Akatupeleka na huyu nyumba yangu ya samani, ile mahali nilianzia maisha nikiwa nafanya Nairobi Tom Falf. Huko sehemu ya Udhiru Dumbuini.
Hiyo nyumba nilijenga nikiwa nafanya huko kazi, nikiwa driver wa hiyo shule, unaona? Hiyo nyumba si kuwa nimeweka dirisa na milango. Bibi yangu nikamtumia pesa, hakufanikiwa. Sijui ni nini ili happen, hakuweka hiyo milango. Jana, tukiwa na Mr. Brighton, Biel, tukafika nyumbani. Hiyo nyumba bado hapo hapo ndiyo alitupeleka. Kutoka hapo tulikosana na yeye, yeye mwenyewe akakimbia akaenda zake na mimi mwenyewe tukarudi na huyu ndugu yangu Brighton. Ndiye akanipeleka town karara huko sababu hakuna mahali narara. Siwezi enda kwa mama huko niende kurara huko. Unaona? So na kuahidi hivi. Tukitoka Nairobi, nitaenda Nairobi kesho. Na wewe mwenyewe umesema unarudi kwa mbani, tutafika na wewe Nairobi. Kuna kitu nitakupea. Kienda kwa mbani kimaliza siku mbili tatu alafu tutarejea hapa kisi. Unitafutie mali yangu yote, mimi mwenyewe niko tayari. Kenya utanitisha nitakupea. Sawa? Haya. Umesikia? Mm. Na niko na kwa chumba fulani hicho. Mm. Mimi nimejaribu. Sauti yako iko kidogo leo daktari. Okay, mimi nimejaribu, nimekuonyesha vitu zako kama tatu ama nne. Nimekuletea mtoto wako, nimekuonyesha nyumba yako, na nimekuonyesha sambo lako moja. Na bado kuna sambo zingine zimepaki. Ni ukweli, ni ukweli kabisa. Na kuhakikishia, hizo sambo sote utapata. Na bipi yako ndio yako na majina kwa hizo masamba. Ni ukweli. Sababu nilikuwa namtumia pesa kutoka huko. Yeye mwenyewe ananunua na ID yake. So mimi kitu nilikuwa nakwambia nitakuhakikishia ya kwamba kila kitu itarudi kuwa majina yako. Thank you very much. Hata kama ni nyumba, hata kama ni gari, hata kama ni motorbike, zote zitarudi kuwa majina yako. Motorbike siku nilinunua gari na masamba. Taki kutia pesa kidogo. Siku nilinunua motorbike. Ndio maana nilikuwa nilinunua gari sambo kama ulikuwa motorbike. Kama ulikuwa umenunua gari, samba, zote zitakuja majina. Tunasema aje? Majina ya bibi yangu, si yangu, iko kwa yangu. Sasa itachoka kwa majina ya pipi yako. Ikuje kwa majina yangu, yeah. Mr. Ongiri. Yeah. Naitwa Mr. Ongiri. Ama Ongiri. Mm. Yeah. Hivyo ndio niko na maanisha. Nimesema asanti sana. Nafurahia sana. Nafurahia. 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 Baba, nikuulize. Mamu, wakati ulitoka mamu alikuambia nini? Hakuniambia kitu. Ulitoka tu akafikiria ati uko kwa gate na kumbe umekuja na huyu. Mm. Nimesema asanti. Sawa. Mm. Sasa hutarudi huko. Tutaenda na wewe. Tutakuwa tunatembea na wewe. Sawa? Yeah. Hata shule itabidi unipeleke huko mahali unasoma. Sawa? Mm. Unaogopa nini? Usiogope. Huyu ni yangu yako. Sawa? Haya. Mm. Shikai baba. I'm so happy, ladies and gentlemen. Unajua ni noma sana kabisa kupata mtoto ambaye hujamuona for a quite long time. Hii miaka ngapi bro imepita kama ulikuwa states? 6 years. Ilikuwa inaelekea 6. 6. Yeah, sababu hii ni mwezi wa 4. Mm. Ni mwezi wa 4 ama wa 3. Hii si ni mwezi wa 4 hapa. Wa 3. Hii ni wa 3. Hii. So, hii ni karibu around 5 years, 9 months. Hey, hii inaelekea 6 years, right? Hmm? 5 years, 9 months. Mm. Sijaiona mtoto. Sasa hii ndio nimemuona. Na alikuona tu hivi. Unajua uliona vile alikimbia. Obviously ningeuliza. Huyu mtoto anajuaje babake? Atalikuwa anakuwa. Si jana nilikuonyesha vile tulikuwa tunaongea na mamako. Unajua kila kitu huwa mimi nikipiga na record kwa ile namba ya huko. Si hii ni ya Kenya. Hii simu hata nikikuja nipigia nao mara ya kwanza. Unakumbuka hii simu ni ile bibi yangu alikuja akaninunulia pale Kisumu nikiwa kwa airport. Hii simu ni mpya kabisa. Namba yenye iko hapa ni ya Kenya. Oh, yeah. Hii simu si ati hata si kaile yangu.
yangu hata nimeacha kwa gari yako. Nisika hili. So, umeona video zote vile tunaongea. So, mimi nafurahia sana mtoto amefika. Sijui na screen record video mkiongea na bibi yako. Mimi huwa kila kitu nilikuwa na record. Unaona, unakumbuka tukienda kwa nyumba? Nilikuonyesha nyumba hivi ukaona ile nyumba ukasema exactly. Niyo. Si ndio? So, Nani? Mamako. Bro. Unaona mtu kama mamako hapa? Hapana. Daktari. Daktari. Amekimbia kwenda kwa nyumba. Eh? Amekuko. Amekimbia hivi. Eh? Hapana. Hebu angalia daktari. Niweza kuwa ni kitu ingine fani. Pengine alikuwa anamtime. Eh? Ni kweli? Akawa hapa round. Mamako hapa. Akawa hapa round. Buangalia isikuwe staki. Kama nataka kuja wewe. Mimi tufanye hivi. Kuna mahali unajua hapa kwingine tunaweza change tutoke hapa mahali tuko. Haina shida tunaweza. Unajua jana uliona vile alikuwa analeta shida kubwa. Umemwona akipita kweli? Mimi sijaona. Umeona akipita hivi? Umeona akipita hivi? Daktari. Tafadhali. Tukaa hapa. Sisi si watu ambao tunaogopa mwanamume. Si unaweza mfanyia ile kitu yako. Kama atakuja na vurugu, tafadhali. Mbona tuwepe mwanamke bro? Unajua sasa. Unajua atafikiria sasa ametuin. Acha nikwambie. Acha nikwambie mtoto wangu. Unajua mimi si hiyo hapa pia binadamu kama mimi. Mimi nikiamua kufanya jambo hata kuuliza huyu mwenye kwa nyuma ya kamera anaweza kuambia. So, sikuwa na wasiwasi yoyote.